Huduma ya mwinjilisti Daktari Rooney Howard Browne imetoa msaada wa kusaidia familia zilizo hatarini nchini. Mwinjilisti maarufu wa televisheni ambaye amekuwa nchini kwa mkutano wa Holy Ghost Fire Encounter ametoa kilo 33,000 za unga wa mahindi kusaidia familia zilizo hatarini nchini. Akizungumza alipopokea msaada huo, mkewe Rais Mama Rachel Ruto amesema kwa mchango huo utasaidia pakubwa kupunguza hali ya familia nyingi zinazotatizika kujikimu kimaisha.